Alinipigia simu mume wangu. Akanambia siwataka talaka, maana nilimuomba sana ikawa hata kunipa. Akanambia basi leo nakupa. Kuanzia leo sio mke wangu. Nikamwambia hapana. Nataka talaka 3 na sio moja. Akaniandikia nimekuacha kwa talaka 2, nikamwambia alhamdulillah asante nimepokea na nimefurahi sana. Talaka alinipa kwenye simu. Na sikuwa na muda tu wa kuiprint sababu mambo yalikuwa ni mengi. Majaribio zaidi ya 1000 kutoka kiwandani yenye vigezo vingi vilivyozidi kifani. Mfululizo wa hali ya juu unaonyesha ubora katika vipengele vyote: nguvu, uaminifu, mifumo ya kisasa. Hii ni FAO. Ila talaka ipo na kweli ninayo na natamba nayo. Imekuwa ni hali ya kushangaza kwa tukio la kusherehekea kuachana au tukio la talaka. Wengi wamekuwa wakifahamu mara nyingi tumekuwa tukialikana kwenye mialiko mbalimbali ya shughuli kama vile harusi na matukio mengine ambayo hutuleta pamoja na kufurahia pamoja. Lakini umeshawahi kualikwa kwenye usiku wa talaka? Zainab Kombo ambaye yeye ni mkazi wa Majengo ndani ya jiji la Tanga, yeye ameandaa shughuli maalumu ya kualika ndugu na jamaa kusherehekea kuachana na mume wake, yani usiku wa talaka. Kama unafikiri umeshawahi kuona mengi, basi hili linaweza likaacha mdomo wazi ama likawa jambo jipya machoni mwako. Napenda kuzungumzia usiku wa leo, usiku wa talaka ngenja ngenja. Ni usiku wa siku yangu ya talaka yangu. Naisherehekea talaka yangu, nimeitaka. Ndio maana nimeamua kuisherehekea. Usiwajua kitu ukikitaka. Ndio maana nakisherehekea kwa sababu nilichoka. Yaani nimeitaka talaka na ndio maana naisherehekea. Sina wasiwasi, sina matatizo, wala sio matatizo. Nilitaka kwa sababu kwenye changamoto za maisha ya ndoa anejua ni mke na mume ndani. Kwa hiyo matatizo ya kwangu mimi nimeyachoka na ndio maana nikaidai talaka. Na ndio maana nimeifurahia kuipata na nimeishi nayo na mpaka leo naisherehekea. Kusherehekea talaka yangu. Si nimeipenda, nimeifanyia sherehe. Alinipigia simu mume wangu. Akanambia siwataka talaka, maana nilimuomba sana ikawa hata kunipa. Akanambia basi leo nakupa. Kuanzia leo sio mke wangu. Nikamwambia hapana. Nataka talaka 3 na sio moja. Akaniandikia nimekuacha kwa talaka 2, nikamwambia alhamdulillah asante nimepokea na nimefurahi sana. Talaka alinipa kwenye simu. Na sikuwa na muda tu wa kuiprint sababu mambo yalikuwa ni mengi. Ila talaka ipo na kweli ninayo na natamba nayo. Hayo maneno siyajali. Unajua kitu ukiwa umekitaka huwezi kujali. Ndio mimi hapa. Sijali, siogopi wala siwaandafii watu. Siwezi nikamsemea mtu. Kila mtu na maisha yake, kila mtu na maamuzi yake. Kila mtu akiona anafaa anabaki, hakumfai anago. Jambo lilikuwa ni la changamoto sana kwa sababu nilifanya siri mpaka naanza kutoa matangazo na mtumia mama yangu, nikazima data, akawa ananitafuta sana hewani. Nikaa sipokei simu. Nilipokuja kupokea akaniambia kwa nini umeandika hivi? Nikamwambia ndio nimetaka. Niache tu mama. Alalamika hakutaka. Lakini kwa kuwa nishaamua na nimetumia hela, lazima akubali, hamna namna. Nilikuwa nimeolewa takriban miaka 3 mpaka kufikia hapa. Nimeshindwa mwenyewe na ndio maana nikaitaka. Kwa sana watoto 4. Mume wangu alioniacha nimezaa naye watoto mapacha. Niko nao mwenyewe naishi nao, sina wasiwasi wala sina matatizo. Sio ndio yangu ya kwanza, ni ndio yangu ya 3. Mpaka kufikia hapa. Huwa sibabaishi na mapenzi dada. Nikiona nimechoka na move on. Zote sherehe na watu wote wanajua Tanga nzima. Sijaifa sherehe ndogo. Sio matatizo yangu. Wala siogopi dudu wala mende. Kwa sasa bado sana. Ila ndoa sina, ila mpenzi ninaye. Nazungumzia usiku wa leo wa talaka nginja nginja. Kuhusu talaka kwa uso watoto wetu. Wa sasa hivi, zamani talaka alikuwa tunaogopa. Lakini kwa watoto wetu sasa hivi hawaogopi. Talaka wakiachwa wanasherehekea. Lakini sisi tulikuwa tukiogopa zamani. Kwa sasa hivi hawaogopi. Wasema wataka wakate mti, wapande mti. Nawaambia wanangu, msipande miti wakati huu ni wa jua kali. Ngojeni mvua inyeshe, mtapanda hiyo miti yenu mipya. Mimi alinificha kutokana na jua sipendi mambo ya heka. Akanificha nikajasikia ni ujua, alafu akajaniambia, "Mama, hiyo shughuli mimi nimeona naweka talaka nginja. Ya nini mwanangu? Ondoa hiyo jina hilo, tuweke tu jina la mapenzi." Sitaki. Mimi naweka hiyo talaka. Sawa mwanangu. Maana watu sasa hivi hamwambiliki. Basi mimi yule ameshazoea mambo yake.
Huyu bwana amefukuza mwenyewe, anamwambia toka, mimi nimechoka na mambo yako. Sio kwamba ameachwa, aliomba talaka kwa nguvu. Bwana akaona mbona huyu anikera na hiyo talaka, basi ngoja nimpe ili nimpe huru, asuluhisha kila mara. Na kweli wananisikia, wanakaa, baadaye wanabadilika, wanarudi tena vile vile. Sasa naona nimeshindwa. Safari hii wameamua wenyewe, wameachana wenyewe. Baba amefukuzwa nyumbani, akamwambia wewe ondoka, nimechoka na mambo yako, sitaki hata ukanyage. Hivi ana watoto mapacha na yeye, lakini wapo hapo nyumbani kawaacha. Basi mwenyewe ndio siku leo ni kama furaha tu ya sherehe, lakini sijapenda sana kujiweka wazi hivyo. Lakini yeye asema naona raha mimi. Sina shida, nakata mti napanda mti. Usiupande, hii ni siku za kaskazi, ngoja basi mti wako upande, mvua ina. Ayo TV imefanikiwa kuzungumza na Sheikh Ramadhani Msemo, anatueleza taratibu za talaka, lakini juu ya jambo hili la kusherekea usiku wa talaka, yeye kama kiongozi wa dini amelipokea vipi? Kiukweli mwanamke kufanya sherehe baada ya yeye kupewa talaka ni jambo la kushangaza sana katika Uislamu, kwa sababu ndoa ni ibada, ina taratibu zake. Lakini pia talaka ni moja ya maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hatujaona kihistoria wala kimaandiko sehemu ambayo waja wema wa Mungu waliachana, halafu mmoja awe mume awe mke akaanza kufanya sherehe. Hilo ni jambo ambalo halipo katika Uislamu na ni jambo geni sana, na hii inaonyesha wazi ya kwamba Waislamu kwa sasa wamekuwa tena Uislamu hawausomi vizuri, na wala hawataki kujua nini Mungu kaagiza na nini mtume kaagiza. Sababu ya ndoa nyingi kuvunjika, kwanza ni tamaa ya watu kupata pesa, lakini pili ni mafunzo mabovu kutoka upande wa wazazi. Kwa mfano sasa hivi msichana yupo tayari kuolewa, lengo lake apate simu tu, smartphone, apate simu kubwa, labda apate kabati ya vyombo, kabati ya nguo, kitanda, godoro, basi anapiga mahesabu, nitaachika hapa baada ya miezi kadhaa 6 7, halafu tena niolewe mara ya pili nipate vitu, nguo na kila kitu. Na wazazi wanakuwa hawachungi mipaka ya Mungu na sheria za Mungu. Wazazi maana inatakiwa wazazi ndio wakae na watoto vizuri, wawaambie nini dini nataka kuhusu ndoa, kwamba kuachika ni mkosi. Ukishaachika mara moja utaendelea kuachika kila siku. Sasa mzazi na pia amehesabu kwamba nipate pesa ya mahari, huyu 700,000 katoa, yule 2 milioni katoa, huyu milioni